washiriki wa makanisa mbalimbali, majirani. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. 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 Asante sana baba. Ile nataka tu Amen. Asante kwa kwa shughuli zenu kwa kuja kutusaidia. Kile tunaomba tu ni maombi yenu, mtuombee katika hii boma. Sisi mara mingi hatujaishi na baba yetu, na tunashukuru tu Mungu kwa maana yeye anasema yeye ni njia ya watu wote. Na Bwana awabariki. Tungaje tamaanishi. Kwani ndugu ni kwa kweli. Bwali habibu kwa ulibose. Ndiye video mali kama nembe bosi. Nembe gani? Haleluya. Haleluya. Sababu doyo. Msaku lo Mungu wana. Na wewe kwa abantu bangu wana. Lafu ana kuita dime. Bana ulele urumi ngolo dalila kuita. Aleo jenye kuambane kwa sana. Lakini itapi sikanywa na kutini. Aleo jenye kusomiyo kwa yapo la kunyeli. Aleo bere de manje na biro bwanje na de basenge makoza na bosi go khonye bitanga mo ta chire go ido en mo sare go tinyere miro ne amoka renson uyo iba ale sare go bana wa ne abone mo go hum kwimbe go buso de be amen sameni haleluya haleluya. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ni neema nimepewa. Kwa majina ni Pastor Matunda Felicitas, nikiwa kiongozi wa mama katika wilaya ya Grande PG, na nimepewa nafasi hii kwa ajili ya faraja. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kuna mmoja alisema ya kwamba wakati marehemu aliaga mtu aliingia mahali hapa. Alafu watu wakafanya nini? Wakuja. Wakaingia. Bwana apewe sifa. Amen. Walilia kwa sababu wanahitaji mtu wa kusimama nao. Amen. Amen. Zaburi namba 41. Zaburi namba 41. Inasema heri amkumbukaye mnyonge. Amen. Amen. Una heri wewe ambaye unasikia sauti. Na neno linakutia moyo. Una heri wewe ambaye unamkumbuka mnyonge. Kwa sababu Mungu naye atakukumbuka siku ya taabu. Amen. Amen. Unaweza kufanya kitu bila kujua ina matokeo. Wakati unakumbuka mtu aliye na shida, na wewe itakufikia. Mungu naye atakukumbuka. Amen. Sijui wewe ni tabu gani utakuwa naye. Lakini kwa sababu ulisimama katika hili boma, Mungu naye atasimama na wewe. Amen. Pastor Prince, Mungu atasimama na wewe. Amen. Wakati adui anakufanyia, Mungu atasimama na wewe. Katika tabu ambayo utakuwa naye ambayo unijui, Mungu atajari kwa sababu ya faraja. Amen? Amen. Naomba tuombe tunaposimama. Amen? Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa kufariki hii jamii baba. Kila ambaye amesikia hili neno na limemkusa, yana ninasema, heri amekumbukaye mnyonge, naye atakumbuka siku ya taabu. Kuna mama mjana amebaki katika hili boma. Kuna watoto wamebaki katika hili boma. Kuna jamii imebaki watu wanyonge. Bwana, asante kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya dada. Ukamkumbuka siku ya taabu.
siku ya kwa Yesu Kristo Baba, naomba nikiamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Asante. Walio katika hii hema mpaka wale makochi sisi asante. Sawa. Mama district baba. Sawa. Kwa hivyo nitawapatiana nafasi kwa sisi ya pasta. Nikuranga kabisa nyakwitomye Yesu mwana wa Nyasaye. Kwa yewe ndugu yewe. Yakabere ya kuboza ni family ya kodoti kwa uchumula bome kukurisi uyanze wei ya kawaka menyangambe kanisa lunyari mishkumashosi shirano ni mshetamu nivele Yesu merembe gosi ronda ho menzimuilu ati uwari wa mama mare halani family mbona asande kumerumi kwa hola asili yoba mahala msaakulu wewe kwa khamu saakulu wewe mkono kaya hobe nasaye amanyi hati saakulu wekha ya nchia tanka kore family hati ya mwano muhanda asante mama kiswe asante mama mchani kiwa chini ya kanisa letu la ADC pamoja na jimi yote kwa shia nisakande mwiliwe Yesu mwende boss mwende Mirembe tuluche. Mirembe chini marie. Mirembe. Nasimama mara ingine kusema pole kwa jamii. Amen. Amen. Sana hii jamii tuko na mchungaji ambaye ni Pastor Ezra. Nashukuru sana kwa mzee ambaye alizaa huyu msichana.
msichana ambaye amekuwa kiroho. Hapa hapa na wenzake na tunampenda sana. Hata kama mzee amelala, kuna mbeku amewacha. Hatuna hasara. Amen? Amen. Nibole hanu, ndio ndani marira juhuchu. Mama mchane, ule hakani dikanisa nirani, tinyo kwenye kubwa. Imenyini ime, ime menye mwyo. Wana toko wanyo siya kolo hape. Sande mwaga. Matunda fedistas. Ya, tuko na treasure wetu wa district. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwanza kabisa shukuru ule ametuandalia mazibaa mahali hapa. Ameandaliwa na ABC. Kwanza kabisa nataka nishukuru kanisa la ABC kwa kutupatia at least nafasi kuendeleza pamoja na mchungaji wetu. Jina naitwa Kianani, treasurer wa wilaya. Pole mchungaji, pole familia. Asante sana. Nani? Tuna tibai mama mchane mchungaji Nebos wakupisha Nebos. Wana asifiwe. Pole kwa mama jani, mama watame kipe mwoye Mungu atakulinda. Nyamunyasa ye niwema nyakubwa waranga inye tini utinye wakabele mwaka utienda kilu kati katiku wapiechi. Sana. Ya, kwa niapa ya kanisa lote na kujia sabi zote, tuko hapa na washiriki wengi, alafu tena wachungaji wako hapa wengi, alafu tena wilaya yetu ya Terembe. Kwa niapa yao, ningelisema ya kwamba mchungaji Ethi na Timoi Pole, kama kanisa, tutaendelea kukua ombea. Alafu, jambo lingine, ni kwamba pastor ni mtoto ambaye amezaliwa hapa. Kwa hivyo ni pastor wetu mzuri, anatulindia kanisa la Shisua. Hata tuko na wawakilishi wa Shisua wako hapa, lakini kwa sababu ya mawingu mtaniruhusu tu niseme ya kwamba pole, pole, pole mama, pole jamii yote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, niseme tu kwamba sina mengi ya kuongezea kwa sababu ya time. Majina yangu wananiita Reverend Moses Taylor, Bishop wa Siha wa wilaya ya Terembe. Mungu awabariki sana.
ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe, mirembe. Mirembe, mirembe. Mirembe cha shimu. Mirembe cha buyayua. Mirembe cha fundi. Mirembe cha seremala. Sante. Nalanga kusomye Yehova Nyasaye. Unali mwali mulindi. Ulitu kujarelea panda kukalenda. Nabo wanuko na kukanda hano. Ulisoma. Nyuma yanze wanje, tata wanje. Nimi mwana uwa hama kaa. Mwini mwini mwenwe. Babini ba intina wanda. Mamanya wa hulo ho. Manari kala mwono hondo. Isomi ya tata wanje. Mandanu. Nasoma. Mwono Yesu asifiwe. Mwono Yesu asifiwe. Nasoma. Na hana atuha ni soma. Iti mwene ni tuwa chula nendo hao. Hallelujah. Iti mwene ni tuwa chula nendo hao. Mwana Yesu asifiwe. Kinyara kumwana ya hanyo huso mwene kao. Hana atuha hao. Iti mwene ni tuwa chula nendo hao. Mwana Yesu asifiwe. Mamu sadise. Yani msahamu na mwono. Lakini yani manishu mwune. Agusini nise. Mayenya ulore imei. Mwana Yesu asifiwe. Nitatamunahi ya ngera. Ya entra yucho. Mwana Yesu asifiwe. Nati ya wali yucho. Na menyana tata. Nati ya wali arifisi mwene. Inti ya horongo. Mwana Yesu asifiwe. Nashukuru baba yangu. Amekuwa baba mwaminifu kwa watoto wake. Amenisomesha. Tumejaribu kusoma. Mahali tumefika. Nisisi wenyewe tulitaka tufika hapo. Mwana Yesu asifiwe. Masa alize mama wanjo. Menyana tata wanjo. Nisi ya kuwa baba yangu alikuwa mkali. Lakini mama yangu amefumilia. Mwana Yesu asifiwe. Mama wanjo ya hiyo kutula. Nikila kareti mama nyatata wanje. Yare mololo. Mwana Yesu asifiwe. Nile shukuru sana mama yangu. Amekuwa mama mpendwa. Amemlinda baba yangu. Kwa mazuri, kwa mabaya. Amekaa naye, amevumilia. Asante mama, Mungu akubariki. Sante, ulibuka na geti si. Uye kati Amerika katata. Ata wanja alimu lahi. Mbara nyasaye. Inyanga hile ritusi. Mungu amemuandalia mahali paliko mazuri. Ambaye alikuwa amempangia. Inashukuru kwa wote. Wacha Mungu ambariki. Wacha Mungu wainue. Mana Mungu ni mwaminifu. Sinachaka kwa manjishu tawe. Sari tu wosi. Oho nyakusioma. Nyasaye abalende. Nyasaye abalende. Nyasaye abalende. Nyasaye na shukuru sana na hila kange wananga inuwezi ezi na timboi hila hili yote na mwa ezi na misi huyo yuwa marikuta sana ukuma nyinye alukutuku na tia kweno lovu kwa lumuenda weru nukuzi kandu kutoka ukuli susuki na mama tereka upakwe Pagi apa yang dimas? Aleluia. Kamu nasib kita sekok, masih kok tenang kok. Ini tu pokoknya. Masih sampai rendah beri lagi. Rendah ha. Mulai. Mwai mulai mulai mulai. Baru mau panggil, kau kau ini kau kau no. Kau kau lagi. Kau kau mau panggil. Kamu kau sih halo. Mwai ni cak. PhD. Nama Jenny. Nunggu kami ni. Kebanala. Kuna bibuli berubahanga, bahambani. Ina bawasi. Mana berubah bandung mana hotel?
kiemo ya yule mama nani ndizano wale lohono pale bana baada ya mama yako ndizano tena kwini titi sita tamrianga magoa yana shemo endaleno mahota ndaleno mako shemo ta kula malome mahoba kosi kiemo hari kwa sengera naye ala mbere kitapa kwa musira mna mama si mna mtu moyanze mna mama mna Kwa kwanza kutete shere, kikira mwana weru shemo. Kwanza mwana nana. Ayi nchua ya kari mbusa kanda. Uleza kwa mbusa njeta abutu kutubu. Inyakumbo rande. Unyikosu wa mwana hanu. Inyakumbo la. Kwa kia mwanda wena sante na saye. Kikiri weru mwanda ula mwanda mwanda. Ula mwana menenda kando. Jiro ni lehari jina. Nyasa kwa ya kula muu, ulo ni kula muu. Ukuli kumito ni? Yeah. Haluru li mundo, umane kwa lakano lato manye. Nekuwa sana. Nekuwa sana. Kwa kida mwye kao. Nike kios, jawata kusoma. Historia ya. Nike, yamu, amaya yu. Yemu atenda anga ayita andola. Afika na nayo kwa ibuluka yo. Kuhonga nemu kuhika. Arula yo ayita. Na agara hano nemu nabu kuleuni. Nemu awa kila njirale binde kere. Kukukani binde kere. Kukulasha binde kere. Ku. Yemu. Oke, kami nak bawalah. Nanti kami akan bersuruh dulu. Soalnya lah, apa kami cita punyong betul. Siamu masih kata kasih rusuk oke. Berenda bos. Nada bos yang makuba. Nombor noyo. Oke. Kami jahano, kami kalahano. Kula. Abu. Imambe kama ke semua orang beriyo. Tiada yang dahadis. Kursinya buat aku ala. Ani ni tak umur dah pun. Entah apa imambe kama ke. Kursinya buat aku imambe kama ke nak apa? Amu. Kuda itu. Atau yang itu imambe kama ke. Atau ya. I am a man. Wana hapa wosi, ihala hapa. Hano kutiba kuwa sivogo, nukuiti hano. Ula manyoreo. Aisa vana viti ya. Hani hivye, wana hapa, ula kumaitia iyao, nuba lindi wale. Nuhaba ya kuma renda kule. Shunga kuchaita. Shunga kuchaita. Kutu kuma, kubara mmakona, nukare na vana. Nulungulungu nabana, wakaa naba, naba ya hiya. Wosi, nukare nabu kule. Kala kutu nukute hindi hano, nise nukuyo, tena nukumanya. Kutakonda mkua siwezi. Pari kalawanya nesubane, kumuyo kuso kari ya mwana. Na kutu kukukali isa wawo, kutu kukukimbu. Siemu lomanya juga. Yarulah, ikan emosi, bayar interangka. Ayat dia pun dari Iran dia yo. Sekarang ikan suruh suruh. Inte, nama reva ama dari mes. Ayam berapa? Ya, lupa siapa. Bolang aje. Siemu. Ya wanoda. Boleh ikut leh yo.
Ebanzi Kimboi
Pastor Ezima. Thank you.